Frida Munga. I'm from Embakasi. Yang so ndio mshindi wa Higari hapa. How I knew about Mozart. Nilikuwa naonanga nkoli yangu akibet. So I said I'll try. Nikakuwa nikijaribu, saa ingine na win, saa ingine na lose. So on 26th nikasema acha ni ekele bet. Nikaekelea game 7 na 50 bob. Nika win 42,000. And so jana on 29th nikapigiwa simu, nikaambiwa wendo li place bet, odds zako zimekuwa hivi na hivi. Nikaambiwa nimeshinda gari na I'm so happy. Sasa ina ona car like hey what. Ni gari sasa bado sijafikiria vizuri cause I'm so excited, but nikisha settle hiyo excitement isha, nitafikiria kama nitaifanyia business or venye tu nitakuwa nime decide. Mozart bet nilijua through my uncle and nimekuwa nikibet for the past 4 months, ndio nimekuwa nikitry, and on 26th was my lucky day. Nikashinda gari. Sijashinda pesa mengi kaa hii 42, nimekuwa nikishinda hapo 5, 10, nachezea tu hapo. So hii 42 ndio nitasema imekuwa mob. Yeah. Leo ni mimi, kesho it might be you. Omoka na Moti Daily. Hit the highest odds. Omoka na Moti plus hao. Kuwa mshindi. Mozart Bet.